Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi naitwa Mohamed Chute, senator ya ile county kubwa sana ndani ya Marsabit. Mheshimiwa Rais, wakati tunatafuta kura, tulienda Ethiopia kutafuta kura. Tukafungwa jela ndani ya Ethiopia kwa sababu tulikuwa nauza sera ya chama ya UDA. Mimi Naomi, Senator Mheshimiwa Naomi, Mheshimiwa Alkano Konso, tulienda tukaingia choo, shimo yake ni kidogo sana. Sasa tukasema wanaume wanaweza kulinga kwa hiyo shimo, hasa huyu mama ni shida, tukatafutia choo kingine mbali. Mheshimiwa Rais, tulipotoka kutoka Ethiopia tukafika Kenya, tukafungwa jela tena. Tulikuwa na nimesahau Mheshimiwa Kelo, tulikuwa na yeye, Mheshimiwa Alkano, Mheshimiwa Naomi. Tukaambia Mheshimiwa Naomi, wewe toroka, sisi wacha tufungwe jela. Mimi na Kelo tukazubaa, tukawekwa ndani mwao yale. Na wale walituweka ndani ni wapinzani wetu, wale hawakuwa naamini UDA watashinda hiyo kura. Kuna watu walikuwa nafikiria ile serikali iko hapo juu hawataweza kuangushwa, hawataweza kutolewa hapo. Mheshimiwa Rais, wacha ni kushukuru kiangazi ya juzi, Marsabit, Isiolo, Moyale, Wajia, Mandera, watu walipata shida sana. Na nataka ni kushukuru na deputy pia, ulipatie kazi ya kusaidia watu, hakuna mtu amekufa hata moja. Hiyo ni shukurani sana. Makamu wa Rais akisema hii ni kampuni, hajamaanisha ni kampuni. Ni wale walifungwa jela Ethiopia, wale walifungwa jela Kenya. Hata tunaulizwa wakati tunafungwa jela Kenya, tunaambiwa tumeshikwa kwa nini? Wanasema ni kutoka huko juu. Hiyo juu saa hii iko wapi? Hawako. Kwa hivyo, ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Marsabit tunataka KPR. Inaitwa NPR squeezy. Hatuna bunduki, tuko na shida. Samburu wako naye, Isiolo wako naye, Mandera wako naye. Tafadhali sana, ikiwezekana next week, patia sisi ya bunduki. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa, nataka kukaribisha Mheshimiwa.